Alright, asante sana. Maridadi, tena pozikibisha. Na hapa basi kuone stara moja tena maridadi zaidi. Tunakuja kulianza picha retu sasa. Bila shaka para stara kawaisha. Kisha, tukuja kupata gaidi moja hatari sana kama huyu. Ambaye, kuna mtu fulani ambaye anataka kumuua. Na kwa hivyo kabla hajamuua, akaamua kwanza kumwimbia kwa wimbo. Ipudi pode, pode, pode. Ipudi pode, kayale. Kunywe podi, podi, morida. Akamuita. Murga. Morida. Kabisa, kabisa, morida. He? Yeah? Kwa nini umekuwa ukitoa stori zangu? Kwa nini umekuwa ukitoa stori zangu? Kwa nini umekuwa ukitoa stori zangu? Huyu sasa mtazamaji ni gaidi moja hatari, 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 hatari kubwa. Jina lake ni Dabe Dorai. Dabe? Dabe Dorai. Hiyo ndio jina lake hapa basi bila shaka para huyu gaidi. Kwa nini? Kwa nini umekuwa ukitoa stori zangu? Ni gaidi ambaye hapa basi kucheza naye inakuwa basi ni kifo. Huyu amekuwa akiongea stori kumhusu na kwa hivyo Morida akahukumiwa kifo. Ni jangili. Wa! Ni jangili. Sasa hapa basi Morida aliweza kusukumua marungu za kichwa hadi kuta ambarizwa. Tuchomoke ara hizo basi umeshaona kuna gaidi moja hatari sana huku mtaani. Jina lake ni Dabe Dorai. Sasa ni kwenye ruti za introduction. Introduction ya sinema shasha. Na tukuta kupata hapa basi bila shaka pale nalo kampani lingine hapa basi la utangazaji. Yani kama venye kuna sete za television, kama venye kuna 24K24, hali kadhalika kama venye kuna Jata TV, hali kadhalika kama venye kuna kuaga na Kameme FM, Inolo FM, na kadhalika. Sasa hapa basi bila shaka pale kuna kampani la utangazaji ambao najulikana kama vile Ma TV. MAA TV. Alright. Mtazamaji, hapa ni upande wa Hyderabad. Hapa ni upande wa Hyderabad. Hyderabad hapa basi India. Unaona? Ni upande wa Hyderabad India, na hapa basi kuna wanahabari wa MAA TV ambao wanaendelea kuhoji watu kuhusu hapa basi ni nani. Wanatambua sana ikifika hapa basi bila shaka pale upande wa uchezaji filamu. Kujua watu wengine wakaanza kudai hapa basi ni Ramarao. Wengine wakadai hapa basi bila shaka pale ni DJ Afro. Wengine wakatoa hapa basi bila shaka pale wakadai majina tofauti tofauti. Sasa hawa ni wanahabari. Ni watu kama vile Vincent Wadende. Unaona? Ni watu kama hao. Wanahabari. Ni watu kama vile Jeff Kuria of Inoro. Ni watu kama vile Mzima Mzima of Kameme FM na kadhalika. Sasa huyu ndiye Vincent Wadende wa huko. Unaona? Kwa hivyo alikuja kuhoji huyu jamaa akamuuliza, wewe kwa maisha yako ukiwa kama mtu wa kuuza kahawa hapa, ni kitu gani umewaiona na macho yako ukashuhudia? Akadai mimi nimeona watu wa nono. Nimeona watu wa konde. Nimeona warembo. Sobra akaambua okay. Na ni mtu mgani anajua vita kabisa umewaiona? Akawaambia gojeni niwaambie. Ilikuwa siku moja tu hapa juzi. Siku ingine nimerelax. Akakuingilia mtu ambaye ni hatari kubwa. Jina lake ni Bara Govinda. Mishipa kwa mkono inafanya shati iraruke. Akawekelea mtu gumi. Shalala. We, huyo ndiye mtu hatari sana. Sasa hiyo ni hadithi huyu jamaa alikuwa anahadithia story kuhusu kitu aliweza kushuhudia kwa macho yake. Mwanzo wana MAA TV walikuwa wameenda kuhoji watu mashinani. But all in all, maishi dugu brother mpinzi mtazamaji, ebu tukuja kumpata sasa jamaa restaurant kwenye ro cinema. Jina la cinema ni Bara Govinda. Jina lake original Alu Ajuna. Alu Ajuna. Ijamaa rukondra picha kama vile Badr Nadha na zinginezo. Sasa yeye anafanya kazi kwa lile lile kampani la utangazaji la MAA TV. Hapo ndipo anafanyanga kazi huyu jamaa. Akuwa kama mwanahabari. Yeye ni mwanahabari. Alright. Alikuja hapa basi kuswari. Huku anaambia goddess mother, anamwambia nahitaji kuwa na bibi.
Nimekaa sana nikiwa Mansuru. Alright. Hii ni kampani la utangazaji Bishidugo brother wapenzi watazamaji. Hey. Hili ni kampani la utangazaji kwa vijana wetu walikuja kuchapa round star kama hiyo. Tulena listener. Yaro ba. Uko na mbosa sasa unajua mdozi amekugojea sana. Wewe. Yenno manchi manchi program. Unajua hii ni kampani ya utangazaji sio kampani ya kwenda kutandika watu kwa barabara. Eh? Arimger papo hapo akapigwa na babake mawashiriano. Kumbe babake huyu jamaa wetu anafanya kazi kwa lili hilili hili a kampani. So babake sasa ila anafanya kazi kwa hili kampani hapa basi bila shaka pale na nini? Anafanya kazi kwa hili kampani hapa basi la MAA TV. Kwa sasa mdojo anamwambia tunataka habari mzuri. Hatutaki habari za upuzi upuzi. What? Tunataka hapa basi bila shaka pale habari mzuri. Mwanzo hili ni kampani la utangazaji na kuna competition. Kwa hivyo lazima ulete hapa basi habari mzuri na za maana. Naona? Lazima ulete habari mzuri na za maana. Jamaa kadai haya, ni sawa basi nitachomoka. Alafu babake anafanya kazi kwa hili kampani na jamaa wetu anamuitaga babake kwa jina lake badala amuite babake, yaani badala amuite dad, anamuitaga kwa jina lake. Sasa alikuja kapatana mtu mmoja akamwambia, "Wewe Jeff Kuria, umemwona Chandra Mohan? Chandra Mohan ni babake." Ndio huyu. Good morning, sir. Good morning, sir. No gudumba makalo. Wewe ni mtu aina gani? Program mi table mezo ntade. Ni vipiti tunatengeneza. Yes, out now. Unaita babako jina kwa jina lake badala muita dad. Discipline. Hauna discipline. Anani pelota ndado? Chandra Mohanan pelota. Unaita Chandra Mohan badala niita father. Falda gawa? Devu ni 100 kotla digawa? Hiyo ndio tabia nyoko nayo. Sume. Na wada hata hauna bibi. Bathroom la wadaita. Wewe tati wacha kuongea namna hiyo hapa ni. Pata watu unasikiza. Daddy sorry. Mere chepte either garapade position line undali leda uniki poi ee position line undali ee rendiklo ni akamwambia daddy siku moja nitakuja kupata bibi hata au utakuja kuona ni mrembo. Umekuwa mzee na hauna bibi. Aya. Sasa jamaa anakujaga kutafuta habari moto moto. Unaona? Anakujaga kutafuta hapa basi habari moto moto. Kwa hivyo alikuja kwenye basement za magaidi kutafuta habari. Mwanzo hapa basi kuna basement front ambazo watu wengi waingiagi. Sasa yeye kama mwanahabari, jamaa wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda Aru Ajun ni kuingilia kwenye basement za magaidi. Hapa ni kwa watu wanakujwa, wanakunywa changaa bila kuulizwa na mtu. Mwanzo ni basement za magaidi. Kwa hiyo alikuja kuendelea hapa basi kuchukua live recording. Unaona? Nimekuambia ni mtu kama vile Vincent wa Bende. Kwa hivyo lazima aweze kutafuta habari mzuri, habari moto moto wakati ambapo zinachupuka. Na sasa hapa watu wanakunywaga changaa bila kuulizwa. Mwanzo basement zenyewe zimekuulinzi hapa basi na magaidi. Kwa hivyo jamaa amekuja kutafuta habari. Lakini katika ile harakati ndipo alikuja kaona kuna mtu anakuja kuuawa. Akakuingilia Ariwajan. Ariwajan akakuingilia. Mwanzo kuna mtu kalipo auawe. Sasa akawaanza wale magaidi. Na! Hili tapichu kuma tunena! Ndiyo mdozo wa magaida kuhuja kaito kambu huyu jamaa hatujamuua. Kuna mtu anamsaidia. Sasa ni jamaa wetu Aru Ajun. Ndiyo anamsaidia yule gadeshesha. Hapa sasa ni kitanzi Aru Ajun. Majangiri wakakuja wengi zaidi. Majangiri wakakuja wengi zaidi. Majangiri ambu wanaongozwa na jamaa kwa jina la Muru Gesana. Murugasan ndiye anaongoza wale magaidi. Murugasan alikuta kashika ule jamaa stara kama hiyo. Mwenye anataka kuuawa sasa. Murugasan. Wololo yaye. Na jamaa wetu ni kumsaidia. Kumsaidia ule besi anataka kuuawa. Murugasan anataka kumuua. Murugasan anataka kumuua. Sasa na jamaa wetu sabra shaka para ni kumsaidia. Walelelelelelela. Mbele yake majangili kibao. Murugasan mwenyewe ndiye huyo. We ni nani? Okay, mimi si mtu lakini kuwa huyu jamaa bana ni vibaya. Juu ya siyo swara ati mtamuua mumkule. Oh. Hutaki tumuue basi mtakufa nyota wawili. Kill him. Wauwe wote wawili. Lakini sasa wanakuja kuua wawili wauwe nani? Huyu jamaa sasa ikifika benchi ni upande wa mkono anakuaga waya. Cheki. Wa maso mpaka shati inapasuka. Murugu sana hajaiona hivyo. Murugu sana. Niki, mnaogopa nini? Uwa jamaa faster. Pata bunge kwa chini. Apeleke garage biu biu. Wengine ndio hawa. Mnakuta nani? Huyo akapeleka kwa moshari. Mwingine ndio yule. Lakini wanataka kum
mfumo wa yule gadhe mbaya mbovu. Morogosan sasa amekasirika zaidi. Majangili wakatumwa kwa wingi zaidi kumvamia jamaa wetu. Majangili kwa wingi zaidi kumvamia jamaa wetu. Hawakuwa na ugomvi na jamaa. Jamaa wetu. Kwanza kama ucheki venye alikunjanishwa. Wow! Huyo kasemekana apelekwa kwa dry cleaner. Venye amekunjwa, apelekwa kwa dry cleaner. Morogosan. Morogosan, unataka kuua mtu wa nini? Morogosan alionwa wao. Morogosan alionwa wao. Venye hujawaiona, magaidi wengine wamestuka. Juu wengine unasikia unapelekwa kwa dry cleaner, wengine unapelekwa garage, wengine tayari wameshafikishwa mortuary. Sasa Morogosan aliwekwa wao. Kitambo backup iletwe. Chupa. Sema nabo moja. Sema ale mbili. Sema uni tatu. Sema unguan tano. Sita. Kumi. Kumi na moja. Tomon. Tomon nabo. Tomon ale. Hii ni kusema kumi na mbili. Sasa majangiri waliitwa wengine wote wakapigwa na chupa hamsini na nane. Majangiri wengine ndio. Jamaa kaona hei hapa kuna jamaa moja mdedri zaidi. Hawakufika. Hawakufika. Morogosan amepigwa mbaya mbovu. Na jamaa wetu akaishia. Kamera ndio hiyo. Morogosan ameonwa vita mbaya mbovu. Sasa jamaa wetu kufika kwa babake ile habari basi wakamuonyesha. Babake akamwambia unajua Morogosan ni nani? Morogosan ni mtoto wa Dhambendurai. Ni mtoto wake Dhambendurai. Na Dhambendurai ni jengine ambaye anaogopewa sana huko mtaani. Ni jengine ambaye ni hatar kubwa. Dhambendurai ni jengine ambaye ni wazimu. Mpaka mdozi wa MTV alimwambia wewe tu hepa kijana. Mwanzo mtoto mwenye umepiga namna hiyo anajulikana kama vile Morogosan. Na Morogosan ni mtoto wake Dhambendurai. Na Dhambendurai ni jangili moja hatari sana huku mtaani. Na sasa umempiga ako hospitalini. Sasa nitafanya nini? Akaambua hepa. Mama ndiye huyo. Mamake Morogosan ametokwa na wazimu. Mamake Morogosan ametokwa na wazimu. You need to know babu. Jina lake ni Andari. Just cost sir. Sir please sir, grounded danger sir, please sir. Uwe zo fitting better. Sasa jamaa tu rembo fanya hivi. For the time being toka hapa, uende hapa basi bila shaka pale kule hapa basi bila shaka pale upande wa Kurumanari Vari. Ukafanya story upande wa Kurumanari Vari. Akwambia ni sawa, mimi nitaepa. Lakini huyu changira kikuja hapa, msiseme huyu mdheni babangu. Msiseme Chandra Mohan ni babangu. Bas, Changila ni kuingida kwa ile MAA TV. Bala Govinda. Ako api huyu Bala Govinda? Atinjate fire pointed sir. Alihepa. Yakara. Alienda wapi? Untado wado. Emu tilisa. Atujua alienda wapi? Bala Govinda. Kwao ni wapi? Kwao ni wapi babake na mamake wako wapi? Anakuwaga Mansoro. Hana baba, hana mama. What euro fire pointed? Anakuwaga peke yake. Bali potado wado. Alitorokea wapi? Una anajulikana kama vile Pono Swami. Hold. Hold. Pono Swami ndiyo huyu sasa. Bila kurade. Ni naibu wa yule gaidi. Ikasemekana huyu mtu hajaenda mbali, kwa hivyo atafutwe. Na unasikia sasa wanahabari wameweza kuficha wakadai huyu mtu hanaga watu wao. Unaona? Huyu mtu hanaga watu wao, kwa hivyo wajui mtu wote wao. Kwa hivyo kwa bus station, kwa airport, kila pahali hapa basi jamaa akaanza kutafutwa sasa. Kwa bus station, kwa airport, kila pahali. Pahali meli zinabeba na kadhalika, jamaa atafutwe. Wakamtafuta wakamkosa. Magaidi wake jamaa Kurumanari. Hii ni pahali si ati mtu anaambiwa akurume, hapana. Hapa ni pahali kunaitwa Kurumanari. Huku ndiko jamaa wetu na wanahabari kadha wa kadha walikuja kujificha upande wa Kurumanari. Kwa hivyo walifika na wakaamua basi kutulia tulia. Chonde manager garu ile amma lepan sir. Aha, huku sasa ni kwa upande wa Kurumanari. Upande wa Kurumanari hapa basi itavari. Na kwa hivyo jamaa wetu yeye ni kupotea, alipotea ndio. Lakini mbali na kupotea, alikuja kufanya story akiwa na wanahabari wengine walile kampani hapa basi la MAA TV. Alikuja kufanya habari. Mwanzo is a reporter, is a journalist. Yeye ni mtu basi wa kutengeneza habari. Lakini wakati wako kule kwa zile vari, kwa ile milima, yaaminika zile milima ni takatifu. Kwa hivyo waombaji na mapasta wengi wanakujaga hapa basi kwa ule mlima kufanya maombi. Kumbe wakati mbapo jamaa wetu basi wanaenda kufanya story, alichungulia akaona wafuasi fulani. Kuna kanisa fulani inajulikana hii hapa basi kama ya wana Sanyasirims. Sanyasirims ni watu kama vile wakolino. Sasa wadi wakolino wa huko. Kwa jamaa wetu wakaona kamanzika moja karembo zaidi. Wakakuja na wanahabari.
Kisha kuna mama fulani kwa jina. Hi. Hello. Lamata Shivari. Nice meeting you. Oh, mama, hatakuna watu wamekuja kanisani yetu sijui wanataka nini. Hapa kuna mama fulani yako na kiherehere, jina lake hapa basi ni Mata Shivani. Mata Shivani ndio huyo. Sasa jamaa tu alikuja kwa wale wakorino wa huko. Lakini badala waitwe wakorino juu hapa basi wao ni Wahindi wanajulikana kama vile Sanyasrams. Sanyasrams ni kama wakorino. Sasa wao ni watu ambao wabasi wana hawaolewi, ni kama manans kwa njia nyingine. Kwa lile kuabudu kwao na kuamini, ukiwa umeshasumbuliwa na bwana yako, umekuwa basi wewe utaki bwana, unakuja unasilimu, yani unakuwa mwana Nyasasrams. Ukiwa mwana Sanyasrams, even hivyo wanajiita wana Sanyasrams, wewe ni mtu ambaye hapa basi utaki mambo ya dunia, haukulagi nyama, unakuwa vegetarian, unaweza vuta bangi kidogo jiwe ni vegetarian, lakini haufai hata kuolewa. Unaona? Kitu yote ya nyama haukuli. Si ng'ombe, si mbuzi, si nguruwe. Sasa hawa ni wana Sanyasrams. Sasa hawa wana Sanyasrams, kwa hawa wana Sanyasrams kuna huyu manzi ambaye hapa basi ni mrembo zaidi. Jina lake ni Vaishali. Vaishali. Sasa Vaishali amemdrive crazy huyu jamaa wetu mpaka anaguzaguza moyo. Hoi. Sasa haka nikakamata, siji kama nikukatakata nikikula. Wacha sasa huyo, hapa kuna wazimu mwingine mhubiri kwa lile lile mlima. Ndiyo huyo mhubiri. Mara manali. Huyo ni pasta naye kivyake. Garagara rumba shaka. Garagara rumba shaka. Wee, tigaru wakori nu hapa kuna mhubiri mwingine. Jina lake original ni Ali. Ali, ndiyo huyo shasha. Ali. Alright. Ali jina na sinema hapa basi bila shaka pare ni mhubiri mkubwa zaidi kwa jina la Swami. I don't know power shot. Wakamwambia sasa huyu jamaa ni mhubiri mkubwa zaidi, ndiye mkuu wa hili kanisa. Na ile sasa mtazamaji, nataka ujue basi bila shaka pare. Huku ni kwa mlima. Swami. Kwa hivyo walikuja kumwambia basi mhubiri, tupatie story ya maisha yako. Sisi ni wanahabari tunataka kujua story ya maisha yako. Nani Swami? Tafadhali Swami. Kwa daily serial utungi. Akamwambia nitawape story ya maisha yangu. Kaini chini niwapatie story. Junyini wana habari. Elu hawa ni habari sasa wana correct information kuhusu huu mulima. Ni wana habari, wanachukua story. Kwa hivyo walikaa stand by. Hey. Camera off. Okay, turn on camera. Kama mnataka story ya maisha yangu, lazima mtoe 1000. Hey, wana habari wakatoa 1000 haraka haraka. Elu wana habari hupenda sana kujua mambo za watu. Kwa hivyo first wakatoa 1000. Ali akaanza story ya maisha yake. Yeye ni mhubiri mkubwa wa hii kanisa lake. Yeye ndiye mkubwa wa hii kanisa na yeye ndiye mhubiri na yeye ndiye mkubwa. Sasa akaanza kueleza venye alikuwa pastor. Haralanti pelo. Akwambia kitambo yeye alikuwaga mtu wa kufanya kazi kwa banka. Asoundent Swami. Jagu kelo. Lakini siku moja aliamua kutoka mtaani afanyafanya mazoezi ili asizeeke haraka. Lakini kidogo hivi akakumbana basi naye na magaidi. Magaidi wakambeba. And a gunpoint. Wakampiga vita sana. Kisha wakamwambia wanataka 50 milioni asubuhi. Sasa hivi jipe na vingala gani ko? Yeura nadi? Shaka kono. Kidnappers. 24 hours lo. 5 koti rawali. 50 milioni. Na gujo kwenye guy mtu wa bank utatoa wapi 50 milioni? Hapa milioni ilishindwa. 24 years ita lalera. Akamwambia hata nikifanya kazi miaka 24, siwezi pata 50 milioni. Atarot. Lakini kumbe ni parikuja kugundua walimconfuse na mtoto wa tajiri fulani. Kwa hivyo pia wao wakafanya uchunguzi, wakamwambia pole. Pole sana kijana. Venye utafanya, utalala hapa, kesho uende juu. Sisi tulikuwa tunatajiri, tunafikiria wewe ni mtoto wa tajiri. Pole sana, pole. Haya, wakaamua kulala. Rose Raj. Basi, wakaamua kulala. Alafu, wakamuuliza alafu, what happened? Sisinu krema kila ugadagada. Akwambia mambo ikaendelea kuharibika kwa maisha yangu. Daily serial scheme kada. Samjie? Okay, mkalala. Sasa akamwambia kama mnataka story iendelee, mkuje na elfu nyingine. Akafanya kama kora. Sasa kapepatia 1000, Ali amepatia 1000 akawapatia story nusu. Sasa akamwambia story nyingine itaendelea, wakuja na 1000. Haya, naju wanahabari wamekuja correct information. Mbali na hivyo jamaa yetu amekuja kujificha huku, ingawaje wanafanya habari. Alright. Siku ya pili ndio hiyo. Kila mtu hapa basi kwa kivyake. Lakini kwa akili za jamaa wetu Ali Ajun, hata kuhepa sasa hakumbuki, hata kufanya kazi sasa hakumbuki, akili zake tu zinapiga Vaishali.
Bi Shali kale kamanzi sasa. Siku na mchana chama wetu bado anafikiria soro kuhusu kale kamanzi. Mbele hapa basi amekanoki ile tu mbaya mbovu. Amekanoki tu hapa basi vibaya zaidi. Ndio unasikia manzi ni mokulinu. Manzi ni mtu ambaye hawafai kuonana na wanaume. Hapa ni pali watu unasikia mpaka wakuli nyama. Ni wokovu ingine tu ya kukaa kama ni binguni unakuwa vegetarian. Nidua ma vegetarian wegi kuna kitu moja wachagi kabangi. Kabangi ukiweza kukuvuta utavuta. To music tuarege unaweza ruhusiwa. Lakini mambo ya wanaume hakuna. Kukula kuku bado. Kukula nyama ya ngombe bado. Kukula nyama ya mbuzi bado kabisa. Kukula gurue ni hatia sasa. Ni kuharibu. Sasa munakaa namna hiyo. Kazi ni kuomba na kuomba muwe watakatifu. Lakini sasa jamaa wetu wanaona hapa hawa watu ni kuomba wanaomba. Nehegi wa mapenzi akakaribia. Vishali amemtoa wazimu. Haya. Hatio, degoko. Haya. Na unaona ni pahali kumenyamaza ni kwa milima. Ha, habari yenu ni yule mwanahabari. Good morning. Habari yenu. Alafu hapa kuna manzi kwa jina la Mata Shivani. Anakuwaga na kierehere. Mata Shivani anakuwa na kierehere sana. Mikose. Ni wanahabari sasa tunachaguza mambo kuwahusu. Vikimi the Emata Madam. Madi Emata Mukad. Kambu hapa ni basement ya wanawake pari patakatifu. Madi oka kamili. Haufai kukuja na hiyo mama neno mingi. Kida ya panohana. Kai, simuambi wanyamaze. Mata Shivani. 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 Daddy. Gohan taris. Ujui unapiga makelele. Deuni namuta. Kijana. Ni nini tunaongea na wewe lakini macho yako kuna pahali pengine imeangalia. Anaongelesha na yule mother. Mata makarle. Eh? Ngendezi kwa wale. Enyewe. Karibu karibu. We. Mata Shivani. Sindikiza huyu mtu aende. Hapa hatuhitaji wanaume. Tuko kwenye maombi ya wanawake. Na tafadhali usitusumbue tena tukua katikati ya maombi. Sawa? Kitu usitunani. Toka toka tutu. Choto. Usikuja kutusumbua tena. Sawa, sitakuja tena. No. Kama utaki nikuja. Lakini sasa jamaa wetu akili zake zote zinafikiria kuhusu Vaishali. Mumedi. Akili zake zinafikiria kuhusu Vaishali. Alafu cheki Mata Shivani akiambua msindikize cheki. Mata Shivani. Lakini hata hivyo, jamaa wetu sasa anafikiria tu kuhusu ule manze. Wa, ebu turudi upande wa Hyderabad. Jangili. Anauliza story kuhusu huyu mtu. Bado. Wewe. Na sasa ndio naibu yake kwa jina la Pono Swanami. Pono Swanami, hapa basi anauliza huyu jamaa anafanana na mna gani? Be. Anelo saka mtara. Kito jamaa ni mrefu. Baba. Ni mnono. Lauga mtara. Maria. Akona guvu ya kugoga mtu akunie. Tunde ya mareji kwa. Kato kugoga mtu akunie. Kwa mnado. Ha? Tunataka kujua venye anafanana. Sema nini unajua, unajua moroko sana kwa hospitalini. His condition is still serious. Daktari akakuja akawaambia his condition is too serious. Hey, usijaribu kunistua. Usijaribu kunistua tena. Na wewe una getale nyaga. Usijaribu kunistua tena. Mtoto wangu nataka apone. Akamwambia ndio, lakini ile kugogwa amegogwa. Mifupa yake itahitaji siku mingi sana kuweza kushikana. Juu kamasi imegeuka ikawa machozi. Machozi ikageuka ikawa mate. Mate ikageuka ikawa kemira. Polisi. Sasa ndiye huyu naye hapa basi Andaru. Jina lake ni Andari Andaru. Andaru akuja kusomea polisi. Alafu naye hapa kuna huyu mzee. Huyu mzee anakuwa hapa basi ni mfanyikazi huko. Jina lake ni Agubabu. Jina lake original. Agubabu. Venye ambavyo mama anasema naye anarudia juu tena practice kuwa mdozi. Ye loko. Na mama anahanda polisi. Akiwaambia watafute nani aliweza kupiga mtoto wake. Na wao ni magaidi. Lakini hawa magaidi wanaogopewa sana. Polisi hawaongeagi. No. Sasa, mother naye ndiye huyu, anakuja abasi kuongea na wale wana Sanyosrams. Sanyosrams, hawa wanawake wanafunzwa namna ya kuishi bila wanaume. Andiki, dani manawanta jagatika kapa. Yaha, marna. Sasa, hawa na walikuja kubonga hapa basi vile shaka pale na huyu Mata Shivani. Karikutumana. Na hiru wanawawa wanatengeneza tu story. Wanatengeneza story, hii ni story wanatengeneza ya kuonwa kwa TV. Kino matno? Kuta kumuliza, ulikuwaje haba siwewe Mata Shivani ukakuja kuwa Sanyosrems. Kina ambia mimi, nakumbuka maisha niliyoweza kukaa maisha matamu sana. Hii kadaka wacha. Ha?
Ipi. Nilikuwa nakula kila kitu. Sasa huku ni mavegetable tu. Oh no. Yani amkulage nyama? Ma. Atukulage nyama. Hakuna hata kayoga. Hata kikwaza nasikia ni bemisi kitu kama yoga ati hivi. Mbona naru? Imagine miaka yote sijai kula. Hili chinna? Akawambia sikizeni. Mnadhani hapa isi ni kupenda tunapenda. Mi nilikuwa na bwana. Akaenda kaniacha. Ndio nikajiunga haba sina wanasanyasa na msa. Sasa. Jama wetu bado memnoki huyu manzi. Na wanataka kumtumia sasa hapa basi Mata Shevani awasaidie. Punde sipunde madha akachomoka. Hey, kijana, ni habari gani unaandika? Ah, hey, ni habari kuhusu venye mnaendelea. Na kwani kwa hii habari unaandika habari ya mtu mmoja? Aye baba, yanta madness. Akadai unajua hii kanisa yenu. Hii ukulino imenifurahisha sana. Na si ndio haya tunaendelea na story. Sasa tunaandika story kuhusu nyinyi. Kunaena. Na kwa nini tunaongea na wewe na macho yako iko huko? Kamwambie nyewe kusema ukweli. Huyu manza ananifurahisha. Ningependa kuongea na yeye kidogo. Matman, juu Mungu ni upendo na upendo ni watu. Lakini akaambiwa pole, huyu manzi hajui kuongea. Nelva, huyu manzi hajui kuongea kwa hivyo huwezi ukapata nafasi ya kuongea na yeye. Haya, sawa sawa. Ah, sasa naye. Ali. Hivi ndivyo wanachezaga ngoma za kusifu Mungu. Mimi. Ah, alikuja. Elfu ingine. Tunataka story ya maisha yako. Wanataka story ya maisha jamaa. Okay, kujeni. weka kamera. Mi? Sasa, si magaidi wakaniambiwa ataniachilia asubuhi. Tulale huko juu wameona sio mimi walikuwa nataka kuteka nyara. Wameteka nyara the wrong person. Unaona? Sasa tukabidi tulale wapi? Ikabidi tulale huko. Lakini kibahati mbaya ama mzuri polisi wakakuja. Asubuhi magaidi wakahepa, mimi juu nilikuwa nimelala sana nikakamatwa. Mimi ndiye nilikuwa nimetekwa nyara lakini polisi wakanikamata mimi. Sasa nikakasirika sana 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 sana. I'm not it there. Mimi si ogaidi. Can make mliwaachilia magaidi bukanikamata mimi ni mtekwa nyara. Okay, kata mkono yake ili aweze kuongea. Sasa akaendelea kuelezea. Wakati walisema wakate kidole yake, akakumbuka ile movie inaitagwa Juju ya DJ Afro. Akakumbuka venye ambavyo DJ Afro alitadikaga polisi. Bas. Kukumbuka venye ambavyo DJ Afro alitadika polisi. Anakumbuka sasa amekamatwa na wana polisi, lakini anakumbuka ile movie ya DJ Afro venye DJ Afro aliweza kupiga polisi. Sasa akatandika polisi. Akatandika polisi. Vibaya sana. Hii sasa anawatandika venye aliona kwa movie. Check maneno. Anatandika polisi venye aliona kwa movie shasha. Wololo ya ye. Anakumbuka kwa movie, anawatandika. Venye ambavyo DJ Afro alihepa na yeye anahepa vivyo hivyo. Unaona? Unaona? Yeye pia anahepa vivyo hivyo. Venye DJ Afro aliruka na yeye akaruka vivyo hivyo. Hey, kamata hii kijana natoroka namna gani? Giorogu. Nikahepa. Nikahepa. Nikaenda mbio. Nikaingia kwa msitu. Sir? Arafu? Ogazeni arafu moja. Totiwoke harawase. Situ tasota. Kastore nusu tena arafu moja. Anaendelea na mahubiri yake. Hana walikuja wakaita Mata Shevani. Dakara wote? Wakaambia Mata Shevani, sikiza, tunataka utusaidie kupata kale kamanzi. Juki inasemekana hakaongeagi. Na manzi akawambia ni uongo, au kamanzi kanaongeaga. Kwanza kanajua kuongea kitaragu vizuri sana. Yikre motel. Anaongeaga. Mnadhani sisi ni kufurahia tunafurahia hii maisha? Maisha ya kukaa uwezi kunywa kitu kama yogurt. Kasa hii nikiona yogurt naweza hata yogurt ndio hii. Woi bwana sifiwe sana. Usiaguke wewe. Oh yenda woi. Bora tu utusaidie kupata kale kamanzi. Akawambia huyu manzi anaongeaga, msidanganywe ati haongeagi, anaongeaga vizuri sana. Wacha kwanza nirambe, sawa? Ah karamba. Wewe dukabe komia dhaisi. Akawambia nimekaa sana bila kukunywa kitu kama hii. Huyu mother ametukazia sana, kutukazia sana. Ukijaribu anakuchuna chuna, ukijaribu kukuitisha nyama anakuwai gaine gomea. Usikuni yesai tafadhali. Miwaisa. Tafadhali tafadhali. Wefanya aje, utusaidia kupata hao kademu. Sawa. Kawishi. Mata Shevani akawambia mimi nitawasaidia, lakini mjua manza naongeaga. Maza naongeaga. Sasa asubuhi walikuja hapa. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Wana habari. Waida undo. Haki yenu gani?
Unituambia ati huyu demu haongeagi na kumbe anaongeaga. Kwa nini unatinyuma haki? Mimi nataka tu kuongea na yeye. Nenye ni watu wa kanisa. Unandanganya ati huyo manzi haongeagi. Sasa kwa nini unatudanganya? Mimi nataka tu kuongea na yeye. Kwa sababu ninampenda. Kwa nini unanikataza kuongea na yeye? Madha akamwambia ni sawa. Unataka kuongea na yeye wa nini? Nimwambie venye ninampenda. Nimwambie venye mimi nampenda. Tusikizane tuende na yeye. Mbona unakataza tuongee na yeye? Ako na haki ya kuongea na mimi. Wewe ndio unamkazia. Madha bado tu anamcheki Vaishari. Vaishari akamwambia Madha okay sawa. Ndugu, oka. Haya. Madha ni oka kwa uguo. Jamaa wetu kuguza ule manzi mkono akasikia mkono mwenyewe hapa basi ni mnyororo kabisa. Yaani akasikia utamu mpaka kwa nywele. Alright. Manzi akakuja akamwambia keti na ukae hivi kikanisa. Oh, ni mother ya bowl. Okay, sawa. Hawa wako hapa tu. Mimi nene love chestunara. Kwa nini unataka kuongea na mimi? Antishtama? Tain takadu. Duni nakupenda agu yote. Na manisula. Unapenda mimi? Ama mwili wangu. Nane, mwili sana. Sasa wewe roho sijui lakini najua mwili. Mwili ndio napenda sana. Mwili yako ndio najua na ndio naona ni mzuri tamu sana. Manza kamwambia hii ni matope. Lazima uweze kuwa mtu ambaye ameokoka. Mwili ni matope hii. Siku moja tutakufa. Mwili, damu, nyama zote zishikane pamoja na mkojo. Mvue nyeshe, sasa hii ni matope itaisha. Lakini moyo wa mtu, roho ya mtu, ndio kitu muhimu. Yani hii ni matope, hii ni matope. Hii, wedu wa kilo na adoro jagamono. Kama hii ni matope, basi yako ni mzuri sana. Yote ni matope. Manza kamambia ni matopo, ni matope. Moyo ndio kitu muhimu. Okay. Juu ni matope, situlale na wewe usiku yote. Juu ni matope hauna haja nayo. Siwache ni tulale na wewe mpaka asubuhi. Haya. Mata kamwambia uko na tabia baya sana. Jamaa kamwambia si ni matope. Tega. Si ni matope mbona unaninyima? Ya do philosophy na japmaka. Unasema ni matope? Eh. Mar matte inapudu dhyane le kama ni matope wacha nicheze nayo venye nataka. Rodatalu. Kwa nini basi unaiosha? Kwa nini unaitunza? Kwa nini unataka niitumie kama ni matope? Haufai kudanganya watu wewe ni matope. Wewe ni bin Adam na unafaa kuenjoy maisha. Wewe ni mrembo sana. Wewe sio matope. Sasa anavyo manzi wacha kusema watu wewe ni matope. Wewe sio matope. Wewe ni manzi mrembo. Bye. Kambia manzi wewe sio matope. Wewe sio matope. Wewe ni manzi mzuri na ninakupenda. Mambo ya kuniambia tu wewe ni matope, hiyo sahau. Wewe ni mrembo. Na ninakupenda. Mazari shindo huu ni mtu wa aina gani? Haya, hebu tuchomoke ana zenye hizo, tukuje kumpata hapa basi jamaa kwa hospitalini. Ni wakati anakuja kupata nafu baada ya siku kadha wa kadha. Ni wakati anakuja sasa kujihisi, kurudisha conscious. Mwanzo alikuwa gaba si inakoma. Funsami. Haya, daktari akamwambia sasa he is conscious now. You can speak to him. Sasa anaweza ongea ongeani na yeye. Oi, kwanza Andaru mamake. Andali Andaru mamake shusha. Wako hapa na Dhabe Dorai. Hari kadhalika na Ponoswami. Parda. Mtoto wangu. Sasa cheki naye. Ragu babu. Amanda. Mtoto wangu. Unaongea venye naongea kwa nini? Na practice kuwa mdosi. Ili siku moja nitakuwa mdosi. Nanda. Mtoto wangu. Amanda. Pona. Upone haraka. Kwa nini unarudia venye nasema? Sole, ni ku practice kuwa mdosi. Hey, sasa Ragu babu ana practice kuwa mdosi. Wana habari ya wajachoka. Nielewa mbali na kuwa wanakuja kuchukua story. Jamaa wetu amejificha. Alu Ajun amejificha mwanzo anajua alicheza na kikosi kidedri zaidi ya Sabra Shaka para cha kimagaidi. Walikuja ni kwa hizi milima. Za Kurumanari. Kurumanari unasikia basi nipo ambapo hapa basi watu wanakuja kuabudu na kadhalika. Kwa hivyo mpaka mamonks wako hapa. Kuna mpaka temple na mamonks na kadhalika. All right. Na jamaa wetu bado anafuata manzi. Sasa manzi akiwa kama hapa basi mwana Sanyasrams alikuja kuomba
mwanzo wao ni watu ambao basi wanaabudu, kwa hivyo wanakula vitu kama vile matunda, hawafanyi kazi, kwa hivyo wanatembea huku wakiomba. Kwa hivyo jamaa wetu anaendelea kufuata kale kamanzi. Haya, kumbe kuna ma Japanese monks. Kuchomoka basi kwa alama, walikuja wakanyang'anya manze matunda. Wae! Ma, kwa nini unanyang'anya manze matunda? Mzee kamwambia wacha. Vita zangu zinapiganagwa na Mungu. Paga. Nogo taisi. Ninakunyang'anya matunda kwa nini? Here, velanam. Hizi ni nugu, mimi ni binadamu. Kwa nini wakuchokoze? Yaani nugu kama hizi nakuchokoza na usemi. Haya, manze akaendelea kufanya kuomba. Awe, jangili akamchokoza. Sasa jamaa wetu alijam, cheki. Hey, we. Mimi naweza kuuma namna hiyo. Unajua Maishari ni nani wewe? Wacha. Amjai. Tafadhali endeni. We, please. Sorry. Isi ndio ndio wewe isi. Hawa ndio kina nani sasa? Sikiza. Kwa nini wanakuchokoza? Kwa nini wakuchokoze nikiwa hapa? Mwanza kumwambia vita ni za Mungu. Eh? Mungu ndiye anapiganaga vita zetu. Oh, okay, hata mimi nimekuwa Mungu. Niombe. Acha ujiga. Nugu kama hizi ninawataadika. Kwa nini wacheza na wewe? Eh? Wewe. Wanahabari wenzake wakakuja. Mshawai gogwa. Twende. Ati twende. Twende wapi? Aye. Twende. Aye. Eh, twende. Aye. Hello? Wewe, sasa manza na shindwa, ni wapi munaenda? Kumbe wa walijua wewe, unajifanya mnomba, kuja tukupeleka kwa tempo. Tutakutengeneza, venye ujai tengenezwa. Akapelekwa kwa tempo na lama lama, sasa hawa ni Japanese lamas. Kraplane? Kama ni vitu unataka, kuja tukuonyeshe. Wanajua kumfu, ilu hawa ni wanalama. Tiger Cruise. Mantis Fist. Eagle Cruise. He. Akwambia ni kung fu. Neno kula kortano, fight motong confuse aipode. Atharad meishto. Adangale da. Fighting. Confuse ho jata. Kung fu. Je? Patwa moja. Oh! Kube mumenileta hapa munitegeneze. Baka masanyosi rems. Wakakuja abas kwa wingi zaidi. You're looking for war, you're gonna get a war you have never seen. Except. Na uchunge sana. Jamaa akamwambia kama ni vita, mimi tumiage kumfu, mimi natumiaga kienyeji. Na wagonga kama dalama za jeshi la wokovu. Wala. Wakamwanza sasa. Sasa ni kitanzi baina ya jamaa wetu na wale malama, shouting lamas. Okay. Eh? Hiyo ndio kumfu. Twende sasa. Mimi situmii kumfu. Natumia kienyeji. Yeah? Vunja miguu. Kisha na yaya. Kwa pamoja. Tenda hivi kualibika. Wakaamua kumvuja makagari. Akaona atavujwa makagari. Ya. We, makagari. Akatoa kiatu. Akavua kiatu yani. Vua kiatu. We. Kisha akagongwa mguu. Mashambulizi sasa. Kwani mko serious? Akaona hawa watu wako serious. Sasa hana viatu, wanaonea miguu. Alu, Ajun. Akapata hapa kuna viatu. Mamanzo alikasirika akaona huyo jamaa ni wa wana. Anachokoza atandikwe. Jamaa wetu na yeye akachukua zile viatu za mbao akazivaa. Jumigundi ilikuwa inafanya atandikwe, akavalia zile viatu za mbao. Na amewekelea nazo. Bas, kisha akavaa sasa. Okay. Ako na viatu za mbao. Aya, kwa kanyaga miguu sasa na viatu za mbao. Sibudi kwa mna kanyaga miguu zangu. Reta miguu mazaidongi. Ya kisha. Toa sura. Where daddy? Miguu. Venye tu mbuni kumuna nifanyia. Migu yako ni gumu ndio. Ni gumu hata mimi najua. Santa. Venye walikuwa nafikiria sio hivyo. Ati wanajua kumfu. Sasa ni kutati. Ndikuwa na mbao. Walionwa kwa oo. Venye wajayionwa. Lelelelelele. Mashauri nama. Wekere wa moja. Wewe die guashe kumira hii. Jamaa aliwekelewa. Cheki. Kisha. Wekwa kando. Namuleta viatu zangu wala. Shaolin kitu gani? Mimi natumia vita ya kienyeji. Dimu munu, mimi ni mnoma sana. Wana habari
wenzako walifurahia sana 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 tena zaidi. Walala yaye. Kamta fight sasa naye. Mata Shivani. Elo Mata Shivani anapatiagwa yogurt na tunyama akule. Ngawaje kanisa yao imekataza. Sasa kipatiwa anaambiwa kuja kusikiza huyu manzi. Venye ambavyo jamaa wetu Aru Ajuni ni mzuri. Brani kumbia Aru Ajuni ni mtu mzuri. Uliona akipiga watu wakamfuju yako. No one. Unafaa uolewe na yeye. Huyu jamaa ni mzuri sana. Tagaru. Chakulati kuradu. Kama. Ndiyo tokutoke kwa hii maisha. Wanze kukunywa yogurt, chocolate. Ndama. Kamuambia kai. Si unajua kuolewa ni vibaya. Ndama. Kuligana na venye hii dini nasema lakini huyo jamaa ni mzuri. Haya, hawa na wao wakakuja wakapatiana 1000. Kupatiana 1000, Ali akaendeleza story. Akaanza kuambia sasa nikapotelea kwa msitu. Nikakuja mpaka upande wa Kaman Forest. Kaman Forest ndio nilikuja kujificha. Lakini punde si punde nikapatana na magaidi. Nikapatana na magaidi nikaamua kuwatandika lakini kumbe walikuwa na bunduki. Nikajifanya mzuri. Alafu wakadhani mimi ni polisi. Ngoja poni tunaora. Kudhani mimi ni polisi wakadai watanitandika. Naola Indra. Polisi na. Nikaanza kuambia hapana. Mimi napenda magaidi. Hii Boko Haram ninaipenda sana. Sisi mimi ni mtu wa moja wa hawa Boko Haram. Napenda Boko Haram. Boko Haram ishi. Boko Haram ishinde serikali. Mimi ni bwana Boko Haram. Wakaona ni kama kuwadanganya. Wakanipiga. Wakanipiga vitakali sana. Wanadhani mimi ni polisi ati niko undercover. Nakwambia nilitandikwa gazani 1000. Guy. Tena tuongeze 1000. Salama. Wako na shida. Mwanzo waliambiwa sasa kama unataka story iendelee, waongeze 1000. All right. Haya, Aisuru. Sasa nao tena walikuja kuona wale wa mama. Neroa bado anaenda kupiga picha. Na bado anaenda kuoneka story. Sasa kumbe mama walikuwa wanapita hapa, wakaamua sasa kuwakaribisha. Nenge mawitu anashindwa kwani manzi yako wapi? Wewe. Ako wapi Vaishali? Kwa tempo anaomba. Oh, kesho nitakupea chocolate. Bas. Endeleeni kuandika hii story na kwanza mhoji sana huyu mkubwa wao, yani the mother. Mumhoji sana hili. Hii story lazima ionekane kwa K24. Hii story lazima ionekane kwa K24 kesho. Hakuna kitu kingine. Sasa mama tueleze, huo kulino wenyu wa Sanyasi Rams, kwa nini mnasema hakuna kuolewa? Akadai sasa mimi wa mama wote wenye wamepata mashida na waitaga hapa. Sasa jamaa hito alichomokea upande wa nyuma na hii ni plani yake hapa basi wakuwa na Mata Shivani. Akachomokea upande wa nyuma kwenda kutafuta Vaishali. No. Ne mama, akaendelea kuzubaisho hapa ati ni kuhojiwa na hojiwa. Cheke maneno. Ndio kalumu siku poina veta wiki. Sigu lajja bhayam bhakti emi unda. Alanaka namma. Prema Surana Manandi. Mawadu Prema lho paddadu. Prema lho paddadu ka devanna kale jammaya. Kal. Sanyasini. Ippidu mee vada illi. Ammai mee da ea gachin chedu kata. Adamari! Edo thana unthu rakshasa prithrin yatra nante. Hawataki ya mariza story. Akienda kumaliza na mwambia mama endelea. Kumbe ni plani ili jamaa yetu afike hapa basi kwa Vaishali aweze kujitetea. Mwanzo plani kubwa hapa basi ni kufika kwa Vaishali na kisha kujitetea na kumuonesha venye ambavyo anampenda. Vaishali alikuwa amewachwa hapa akiendelea kuabudu na kuomba na kadhalika. Itakuwaje watu wazuri kama hawa okoke ati hawatawahi kuwa ati na modu. Hata kama ni ukulino. Hai. Unakuja kwa kanisa. Kai. We. Unakuja kwa kanisa? Ndio, niko nini? Watu wazuri kama wewe hawafai kuwa ati manana ati utapata bwana. Kai wacha. Mimi nimeokoka staki tabia mbaya. Hizi ni tabia mbaya sana. Tabia oza mimi sitaki. Angalia venye uko mtamu. Mpaka jasho yako ni tamu. Mpaka jasho yako ni tamu. Angalia venye uko. Alafu useme ati hautaolewa. Siwezi kuacha. Na mimi siwezi kuhamu. Siwezi nikakufanyia kitu mbaya. Nataka ukuje, tuketi hapa chini, tuongee. Juu nataka kubadilisha maisha yako. Nataka uweze kuwa na maisha mzuri sana. Kuja. Karadhi. Kuja. Mudu waga ine koyalia. Mudu waga mane kwegorokia. Sasa iko hivi. Mimi nataka kujitetea kwako. Wewe ni manzi mrembo sana. Ebu angalia venye uko na sura mrembo.
Ebu angalie venye kiuno chako. Mtu anafikiria tu kukushika hivi tu. Wewe ni mrembo sana. Na mimi sitaki ukai maisha ya kukaa hapa ati ukuli nyama ati unaenda ukiombaomba. Angalia mimi. Mimi ni tajiri kutosha. Zile dage niko nazo ujaiona. Maproti niko nazo ujaiona. Mimi siogopagi mtu yoyote. Sasa mimi ni mtu ambaye akona kila kitu. Hoja ya kukaa huku sioni. Na si ati ninakubembeleza sana. Nikukusaidia na kusaidia. Mambo ni mawili. Kaa na shida ama kaa ukuwa na utajiri. Unajua huko mpaka watu wananiita aje? Watu wananiita mwenye maproti. Jua venye niko na maproti mingi. Hiyo ni kadi yangu ya kazi. Unipigie simu. Ondokea shida, kuja kwa utajiri. Sina mambo mingi ya kukuambia na nimeondoka. Wachana na shida, kuja kwa utajiri. Kuja ukae raha mstarehe. Na sina megi na nimeondoka. Matajiri hawaongeagi sana. Yote ni staili ya kujitetea sasa. Nae, jengini huku upande wa Hyderabad bado wanahanda watu. Kumbe alikuja akapata namba ya jamaa wetu. Babake ndiyo huyu. Nero hataki kusema yeye ni babake. Ni telefonu nda? Pigia yeye na simu yako. Woi. Sasa mudhi anaomba Mungu tu jamaa wetu asimuita dad. Aya. Babake amehandwa na gaidi. Anje, kwani mnaweka loudspeaker? Sasa amezoa kuita babake jina lake. Chandra Mohan. Na patiwele prisa. Ndio ni Chandra Mohan. Patiwele. Hey. Sasa wewe kwani ulienda wapi? Deni yangu ulisema hutailipo. Unajua kwanza ulienda na pesa yangu. Sasa ni plan. Jamaa wetu akasense ni magaidi. Deni yangu hutalipa? Ndio sana. Oh, ile deni yako? Ah. Eh, ile deni yangu. Ulisema hutailipa. Uko wapi? Deni ma. Sitalipa hiyo deni yako. Endelea kuongea, endelea kuongea naye, endelea kuongea. Anaongeaga hivyo. Pesa utaleta siku gani? Nimekuambia kazi niliwacha huko. Akaona ongea vizuri. Pala Govindo. Moroga sana akachukua simu. Ama yule Ponoswami. Ponoswami akachukua simu. Ali. Hawa na jori piga kijana yetu na ukatoroka. Sasa nataka unipatie address ya pahali huko. Sasa jamaa kaanza kuwapatia address. 59 Santa Cargo. 59 Street. See? United States of America. United States of America. United States of America. Nekoira. Just under. Hapo nipo kwetu. Ukifika huko utapata babagu. Hapo ni waga, ni waga, ni waga. Ha? Mimi najua code number ya United States. Unyinyi ni wajinga sana. Huu mtu wako tu huku. Naona napiga simu namba inaonekana yako huku. Ha? Alafu anawadanganya kwa United States of America. Sasa andali andaru mamake jamaa mwenye alipigwa anajulikana anaitwa Murugasen. Mamake Murugasen amekasirika zaidi. Jamaa wetu aliulizwa address yake lakini akaenjoy magaidi na hakuambia pahali yeye alipo. Sasa ikafika pahali basi siku moja nyakati za usiku jamaa wetu aliamua kwenda kumcheki Vaishari. Mwanzo kabisa amemnoki Vaishari. Na unaona muda wao wa kwenda kupari hapa basi na kufanya habari na kuandika habari ya raisi unaendelea kuyoyuma. Huenda wakachomoka. Sasa nashindwa utafanya namna gani? Huyu naye anaamkaga kuota. Nene ataparaiza na unazaje fanya hivi bwana yangu? Nakwambia unanyaba usiku. Akalala. Hiyo ni kuota alikuwa naota. Stori zake na bwanake mwanzo hapa basi alikuwaga ameolewa. Huyu Mata Shivani alikuwa ameolewa wakaachana na bwanake. Na yeye jamaa akichomoka mother alimuona. Yule mother alimuona. Anajulikana kama vile mother proba. Sasa mother proba akamuuliza kijana, unakuja kufanya nini kwa tempo la wanawake? Kina kamwambia nilikuwa nimekosa usingizi. Nikaamua kuona kama huenda basi Vaishari ananipenda venye nampenda. Mwanzo mimi nimekosa usingizi, nilikuwa nataka kuona kama pia yeye amekosa usingizi. Kambua kijana, Vaishari ameokoka, ni mwana sanyasram, haitaji mwanaume, kwa hivyo wewe nenda. Haya, haisiru basi jamaa wetu kabidi ya chomoke. Lakini mamari stukia, Vaishari pia yeye hajalala. Vaishari hajalala, anawaza story kuhusu Alu Ajun, kumaanisha they are already falling in love. Mapenzi yameanza. Upande wa Hyderabad nako pa Murugesha kijana amejama atukele akaambia mamake sikiza, siwezi lazwa hapa hospitalini mimi nikuwa mtoto wa gaidi mkubwa, nikaa hizo siku zote
na mwenye alinifanyia hivi bado anatembea. Nashindwa sana, huyu ni bwana wako aina gani? Nashindwa sana, mnafanya kazi gani? Nene! Hebu nipatie hiyo simu ya huyo mtu, lazima tumuulize ako wapi tumkute. Bana bora! Piga simu hero sasa, wako na namba ya jamaa wetu wa Rajun. Nani? Wewe. Ama yawarama. Wewe ni nani? Marlarunde? Andala, andala da. Mimi naitwa Andali Andaru. Nuhu goda komala undasin. Oh, Andala Andaru eh. Bado unaongea eh. Unafaa kuwa melala hospitalini. Wewe, ujaribu kutusi mamangu. Kamwambia sikiza, nitapiga mama yako pia akuje mlale naye huko hospitalini. Nipiga baba yako akuje lazo huko hospitalini. Wewe! Kana sale. Unatutusi. Tuwabia uko wapi tukuje. Tuwabia uko wapi. Nilikupatia direction. Nikakwambia niko United States of America. Kwa hivyo kuja Amerika unitafute. Na pia wewe unafaa kuwa kwa kitanda ukuwa umetandikwa ukalala. Kwa hivyo muache kuomba kujua pale niko. Juu mkijua pale niko nyinyi wote mtalala kwa kitanda. Address solo pa. Niambia tu address. Udapa. Nilikwambia niko United States of America. Alafu simu yangu imeisha moto, niongezee credit, recharge my phone tafadhali. Jamaa mbaka aliandika hapo recharge. Niongezee credit. Credit. Sasa jamaa wetu akazima simu. Akazima simu. Mwanzo amemuona manzi. Magaidi wanasikia watampata, wanatokwa na wazimu. Na kialaga. Jamaa wetu akaanza kumcheki manzi. Anacheki manzi, anaona akimetameta. Haya, haya basi. Turudi upande wake naye sasa Ali. Ali aliendelea kuelezea story. Ali. Mendetoa herufu ingine ameendelea story. Kumbe wale wana Boko Haram. Walimwambia hapa basi aweze kuachezea kawimbo. Tunde market yeah. Out route lezu. Akaambua tuimbie kawimbo. Yepuru mi gona mire na. Na gona wale batiji gona. Kata hiyo tu hizo tu wimbo tuwili tu ndio ambao ninajua. Ala arde. Tunataka wimbo. Wimbo. Alimo akaamua kuhepa. Akahepa kutoka kwa kile kikosi na akahepa hapa basi bila shaka pale na kibuyu fulani ilikuaga hapa. Kuhepa mbele yake alipatana na Border Security Forces. Border Security Forces hapa sasa ni karibu na mpaka wa Pakistan. Akaambia mimi nilikuwa nimetekwa nyara na wana Boko Haram. Ati Boko Haram wewe, na umebeba nini? Akaambia ni maji. Hawa kucheki ile sio maji. Kumbe ni RDX inatengenezaka kombora. Wewe ni terrorist. Sasa wakadai yeye ni terrorist. Kadai nilikuwa nimetekwa nyara na wana Boko Haram. Akapigwa wo, akagogwa wo mbaya mbovu. Alafu ogazeni 1000. Ingine. Ndugu ukitoka papara hii. Ogazeni 1000. Kama mnataka niendelee na story. Hai. Bumba kinga. Rumba chaka, hiyo sasa ni lazima muongeze herufu ingine moja kama mnataka kastori kaendelee. Haya. Upande wa jamaa wetu na yeye. Kila siku tu mawazo ni ule manzi. Kwa hivyo hapa basi wakati mmoja alikuja pale ambapo kamanze kananawa, kanaoga, kanajitayarisha pale na kadhalika. Wololo yeye akakuingilia. Vaishari, mwanzo Vaishari hajawahi kubali kwamba naiki anampenda jamaa wetu Ali Ajun. Ali Ajun alikuingilia. Haya. Akamrusha jamaa wetu akagongwa na mawe. Hebe, jamaa wetu anamwambia I love you. Lakini manza anamwambia life, I don't love you. Na degal kuchamante, I just kill you. Chusawa, ni kodu kwamuchinde? Nana kottala mbesingada? Champala mbesingada? Yes, I'll kill you. Ivi, you'll kill me. Najua unanipenda, lakini venye alimwangusha jamaa wetu alianza kuvunja damu kwa mkono. Feelings unaye? Jamaa wetu anamwambia najua unanipenda, unajifanya haunipendi, lakini najua vizuri sana unanipenda. Unetuirao. Unajifanyia nani? Unajifanyia nani? Kunipenda. Sasa unaona umemwaga damu yangu yote. Kai, pole. Hii ndio kuokoka sasa. Hii ndio kuokoka. Mtu anakupenda unamvuja damu yote. Sasa karagua ile kitamba yake. Mimi sitaki ati uanze kunihurumia. Mimi hii damu ni kuonechana umemwaga damu yangu yote. Kumwaga damu yangu yote lazima tupendane. Mimi ninakupenda. Nyamaza, acha nikufunge. Ama tumia. Kiti kutiende. Kai. Hii ndio mapenzi yenye masanyati ni simunapendaga watu nayo. Hey. Najua unanipenda. No. Naona venye umenihurumia juu kumwaga damu yangu. My dear. Blood got water. Kama unipendi, hungelia. Sasa unalia kwa sababu unanipenda. Come on. Mimi ninakupenda. Nimeshaenda. Nasikiza. Kesho ndio tunatoka hapa. Tunatoka huku upande wa Kurumari. Tukichomoka upande wa Kurumari, tunarudi upande wa Hyderabad. Na nataka kuenda na wewe upande wa Hyderabad. Kesho, saa 4, nitakuwa nimekugojea.
ukuje twende. Kesho ni nimekugoja, ukuje twende. Iyo tu. Sasa enyewe wakati wao wa kuchomoa kwa upande wa Kurunamari basi ulifika. Kwa hivyo walikuja kuagana. Wanahabari wanamuaga hapa basi Mata Shivani. Naona? Mata Shivani hapa basi bila shaka pale na waaga mwanzo hapa basi bila shaka pale ilikuaga. Ni huenda hawataionana tena. Unaona? Huenda hawataionana tena mwanzo. Wana Senyosrim wako ara zenyewe hizi. Na Mata Shivani amekuwa best yao zaidi mwanzo, hata ndiye amekuwa akiwaambia story kuhusu hapa basi Vaishari na kadhalika. Waliweza kubongana wao sana na kisha hatimaye basi jamaa hito akakuja kuwaaga mwanzo. Wao sasa wanachomoka upande wa Sabra shaka pale wa hapa. Wanaenda huenda in one on the other, huenda basi hawataionana tena. Kwa jamaa hito aliwaaga. Lakini hata hivyo hakumwaga manzi. Akaambia mama usijari, sitamwaga manzi. Mbele najua hapa basi tutaonana na yeye. Kisha anakumbuka venye alimwambia saa 4 ujue ninakugoja. Saa 4 nitakuwa nimekugoja. Mwanzo lazima tuchomoke na wewe hapa upande wa Kurunamari. Tuelekee hapa basi upande wa Hyderabad. Ndio. Alright. Mstaa msomo sawa. Akamtazama Manzi tena huko akiwa na uhakika hapa basi Manzi atakuja. Mwanzo anajua Manzi anampenda, ni venye ambavyo tu hapa basi anajifanya hampendi. Ala. Anaamini Manzi anampenda, ni venye tu hapa basi Manzi anajifanya hampendi. Kwa hivyo ikafika mwendo wa saa 4. Wamegoja Manzi, wamemgoja Manzi hakuji. Jamaa wetu anasikia kutokwa na wazimu. Cheki. Yeyai. Anashindwa kuani hapa basi imekuwaje Manzi hakuji. Akamgoja. Ikafika saa 5 asubuhi. Vaishare! Oi Vaishare. Vaishare! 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 Hivyo ndivyo umeona. Hivyo ndivyo umeamua. Vaishare. Kwa nini unanifanyia hivi Vaishari? Yule fakta mizuri wa zangu na? Unajifanya kondoo ukamnyolewe na nani? Tumpinde ligo. Unajifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Unajifanya machozi. Macho yatoke wapi? Baba okay, twendeni, twendeni. Sasa kamwambia usimwache. Sasa staki story yake, wacha akae. Eh, kwa nini Gordon aniletea? Eh, ni nini yako nayo yenye sitapata? Kuacha akae. Naezaje nifanya madharau kama hiyo? Hata sitapanda ndani ya basi, nitakaa juu ya basi juu ya venye nimekasirika. Twende. Turudini upande wa Hyderabad. Hao nao wakaniue wenye wanataka kuniua. Eh? Anaezaje fanya kitendo kama hicho? Kumbe Maishari alikuja, akakaa hapa. Anampenda sana jamaa wetu. Lakini ako na sababu zake za kutosha zenye ziwezi zikataka basi aweze kurudi upande wa Hyderabad. Oye, hakuamini ati jamaa wetu amemwacha. Hakuamini. Mwanzo wakati jamaa wetu alichomoka, Vaishari alichomoka basi mbio huku anakimbia tu akitazama jamaa wetu akienda. Oye yai. Imagine anampenda zaidi. Lakini hataki kusema. Na hii ndiyo inakuwa ubaya wa Manzi. Unaona? Especially mamanzi wa Kolino. Enyewe ukipenda mtu, vili tu muambie. Unaona? For example, wewe mwenye unatazama hii filamu, huenda wewe ni demo Kolino na unanipenda. Hakuna haja hati ya kulia wakati nimeenda. Unaona? Niabirie tu hapa, uniambie unanipenda. Sasa upande wa Hyderabad, kuna jamaa moja alikamatwa anafanana na jamaa wetu. Kwa jamaa hito wakapigwa mwashu wa kambwa, msijaribu kukujo upande wa Hyderabad. Mwazo gaidi, anatandika kila mtu mwenye nafanana. Na abisi ujifuonu. Na Aru Ajun. Na? Kufika tuwamuambia Aru Ajun. Aru Ajun ayuko. Kumbe Aru Ajun aliona hata muacha Vaishari. Hey, we, uko api? Manzi nimeona ude msuwezi muacha, sasa nyinyi endeni nitakuchutapatana upande wa Hyderabad. Na jamaa anatandikwa. Kwa nini unafanana? Kufanana tu na Aru Ajun, unatandikwa. Jamaa wetu akarudi. Manzi wakati analia, akaona viatu akajua. Ah, Bwana asifiwe sana. Kumbe sio jamaa wetu, alikuwa nadhani ni jamaa wetu. Kumbe ni wale ma Japanese. Wana Shaolin Lama. Yo. Wewe ulifanya tutadikwe. Ni wewe ndio ulifanya tuchapwe. Sasa na sisi leo hii tunakulipa.
Combination raping. Tunakufanya kombi. Combination raping. Sasa kabili manzi ya hepe. Na liko huku peke yake. Alikuwa metoka mbali sana basi na wana wale masanyosu ni mzu wengine. Sasa ni kuchomoka hapa basi mbio mbio. Now, wana Japanese rama. Ndiyo hawa. Wanafuata manzi. Wanataka kumnajisi. Huku na ijangili hapa basi bado natandika watu kule mtaani. Manzi anapele kwa mbio mbio. Na wale wana Shaolin lama. Wana Shaolin lama wanampile kwa mbio mbio. Walelelelelelelele. Manzi chomoka mbio mbio. Vaishali. Vaishali chomoka mbio mbio. Vaishali. Jina lake original ni Hans Kika Motoni. Ako wapi? Wanamtaka manzi wara ma Japanese. Lakini manzi kwa ametulia stare kama hiyo, alistukia nini? Wakasikia pahali alipo. Akasikia watu wamegongwa. Akasikia watu wanagongwa kama darama za haleluya. Amesharudi tayari basi Aru Ajun amesharudi. Manzi mkajua venye nampenda. Mkajua venye napenda Vaishali. Amwezi mkacheza na yeye. Mkajua venye nampenda Vaishali. Amwezi mkacheza na yeye hata kidogo. Jangiri ni anatandika watu. Anadhani ati huyu sasa ni Aru Ajun. Na tunde la pesera? Hawa ndio wanakuchezea? Hawa. Adharani manza kitazama live and direct. Wewe siya huyu. Siya huyu. Mimi nilikuweko niliona. Unapiga the wrong person. Huku naike mawishi Aru Ajun. Kwa shambuli. Pana siya huyu. Vaishali na yeye bado anahepa. Kuna kitu moja Vaishali hataki. Vaishali hataki kurudi Hyderabad. Na ndio sababu anamwambia jamaa wetu ampende. Mwanzo jamaa wetu anamwambia nataka kumpeleka upande wa Hyderabad. Ako na sababu zake. Unaniki leta inda? Raavadaniki leta inda? Unanipenda? Nu nakosa kada ochindi? Na utaki kuniambia? Nakosa kada? Kwa nini? Nu ochindi nakosa kada? Sema unanipenda. Bana sikochao. Mwanzo nimwambia I don't love you. Wewe na wewe unaona nini? Unaona? Ni kujitetea na jitetea alafu na kuja kunisumbua. Nataka uniambia unanipenda. Niambia unanipenda. Niambia unanipenda. Sai. Ano isawa watu nitam. I don't love you. What? I don't love you. Mimi sikupendi. Jamaa wetu alisikia kama atagoroka. Nino, kuna modu toyo. Kinya atuwekea gima, naweza kima hui mutu baka hawe ugali. Unezaje niambia haunipendi? Kama talarko. Ni uongo. Nisa nchepo. Ni uongo unanipenda. Una love just one? No gueno, unasikia niambio sipendwi na unakuja. Chaya kedo. Mimi sikupendi. Nikosa jalezo. Nikosa jalezo. Vehipo. Tafadhali enda sikupendi. Love chaya kedo. Sikupendi. Vehipo. Yandi love chaya kedo. Yandi love chaya kedo. Yandi dona date. Haunipendi yani. Kaka unakila. Haunipendi. Kuja hapa gaidi, unataka kumuguza umpeleke wapi? Sasa ukishikwa, kwanza wewe alivunjwa mguu rais. Unasikia sipendwi, manza akaona neno ndiye nyamu. Akute nani na kisu? Unasikia venye demo ameniambia ati hanipendi na wewe unakuja. Unakuja kunisumbua. Na unasikia sipendwi. Upande wa Hyderabad nako. Onifonte, piga huyo mtu simu. Nilikuwa nadhani ndiye huyu. Vunjwa mkono na yeye. Mwingine vunjwa mguu. Ai, manza kaona heri kuhepa. Jangiri mwenye anamfuata. Pigwa daga. Vaishali. Nataka unipende Vaishali. Tarafikile dana. Mpigia simu. Huyu mtu lazima tumuue. Mtoto wangu hawezi kasirika namna hiyo. Vaishali na yeye ni mbio mbio. Vaishali. Ni kuhepa. Salala. Vaishali ni kuchomoka mbio mbio. Vaishali. Mbio mbio. Jangili.
kiongozi wa wanalama. Jamaa yote amejishikilia sare kama hiyo anafuata Vaishari. Naye Vaishari ni kuhepa tu anahepa. Vaishari ni kuhepa tu anahepa. Wala la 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 la. Wanampigia sasa jamaa wetu simu. Jamaa wetu hapa anapigana na magaidi. Wale wanalama. Hashiki simu. Ai, akaona huyu gaidi amezidi na Vaishari atatoweka. Akamshika gaidi akamtumbukiza kwa mto. Cheki. Wote, chukua simu. Yede, yede, yede. Chukua simu, chukua, chukua. Hey, we! Mbona unanisumbua? Nilikwambia nilichajia simu. Ati nilikuchajia simu. Eh, nilikwambia niwekee credit. What do you mean? Uniwekee credit ili tuendelee kuongea na wewe juu ukinipigia simu unamaliza credit yangu. Ukipiga simu unamaliza credit yangu bure. So, ili unipigia simu lazima unitumie credit. You recharge my credit. Uniwekee credit, recharge. Recharge? No! Niwekezea credit. Wewe, yani mtu nampigia simu ananiambia nimwekee credit. Jamaa wetu waamini ati Vaishari hampendi. Ibrahim, hawa na warafiki upande wa Hyderabad. Aralisa. Na obviously wamemwacha jamaa wetu. Babake akafurahia sana kadai. Heri hivyo hajakuja. Mwanzo magaidi wanamtafuta wanataka kumuua. All the same, wamekuja na story. Story ya kuhusu hapa basi bila shaka pale Kurumanari. Story kuhusu mtu kama vile Ari wako nayo. All right. Haya haisuru. Now fool me. Sasa hawa wana Senyasrams bado wako wara zenye wezi. Manze na yeye akaanza kujitazama kwa kioo. Kukumbuka venye aliambua haba si ati yeye ni mrembo. Kukumbuka venye aliambua, hebu angalia venye uko na tumidomo tuzuri. Angalia venye uko na macho smart. Wewe hufai hapa basi kukaa bila bwana. Ndipo mpaka mama aka notice Manze ako in love. Akamwambia yenyewe kama hivi ndivyo ambavyo unapenda huyu jamaa, basi yenyewe mtafute tu muoane. Mwanzo nao, this is too much. Kuliko uishi kwa maisha yako na stress. Kuliko ukae hapa basi bila shaka pale na mawazo, wewe mtafute basi muishi pamoja. Jamaa yetu naye alikuja akapata na stress, akakuja akapata mzee fulani ako na kampani la matunda. Box kitna hai? Hello. Anauliza kazi. Kitna lari wana mal? Tina? Adukutum ninde rambi kushtuda. Ha? Aya, ratopi endra. Yani naongea na wewe na utaki kuongea na mimi. Unajifanya uko busy eh? Ata utajaribu kuongea na mimi. Haya, jamaa akakuja akaketi. Okay, na kuongeresha unapiga simu we. Jaribu kuniongeresha. Kisha kakumbuka venye Manza alimwambia. Huenda tunakosa kusikizana, jua venye uko na mdomo mingi. Si siku moja tu ukae bila kuongea. Jamaa yetu akadai okay, leo na mimi siongei. Leo sitaongea. Jamaa kapa leo siongei. Ulikuwa unasemaje? Mimi ndiye Sonko, mimi ndiye mdozi, mimi ndiye mwenye hapa, ukikalia kiti unafaa kuwa umelipa, otherwise niheshimu. Nataka uniheshimu. Ulikuwa unaongea? Niongeresha bwana na uniheshimu. Bado. Wacha madharau bwana, mimi ni muheshimiwa. Wewe muheshimiwa, lazima muheshimu. Bado. Niongeresha bwana, mimi ni muheshimiwa. Hey! Mimi ndiye mwenye hapa alafu nakwambia congratulations, sio gay. Nakwambia niongeresha uniheshimu wewe. Nakwambia uniheshimu. Mimi ndiye mwenye hii biashara na tafadhali lazima uniongeresha ili kuoneshana heshima. Mimi ni mheshimiwa. Haya. Mheshimiwa Mimi unanishika namna hiyo Ndio mimi ndiye mwenye hapa nikisema uongee lazima uongee. Mimi ni mheshimiwa lazima niweze kupatiwa heshima za aina yote. Mheshimiwa kwa moja. Woi, ninunueni kama hizi nyanya zangu, ninunueni. Ninunueni. Alala yaye. Love should not be just a relationship. Manzi ameruhusiwa mpaka na mother kuolewa sasa. Mwanzo waliona huyu Manzi amekuja kuwa na stress. Sasa wanamuuliza, utapataje huyu jamaa wako? Uko na namba yake ya simu? Ndipo Manzi akakumbuka aliwachiagwa address card. Juu sasa ni kulia tu analia. Imagine, alimwambia jamaa wetu ampendi, akawacha aende, na sasa amekuja hapa basi kulia mbele ya yule mother na mbele yake hapa basi mata Shivani. Unaona? Mata Shivani anafurahia sana basi akisikia mtu anaruhusiwa kuolewa. Lakini Manzi anauliza sasa nitampata wapi na alienda? Hebu ungeniambia hivyo mbeleni. Juu alikuwa hapa. Mwanzo
Huyu mother ameishi kuambia ni vibaya kuolewa. Lakini sasa mother amemwambia life. Iwapo you are so much in love, then olewa. Ndipo manza ikakumbuka aliwachiwa kadi. Kukumbuka kadi, akatoka mbio. Unaona? Manza alichomoka mbio mbio hapa basi bila shaka pale kwenda kuchukua ile kadi. Manza anakumbuka hapa basi wakati alikuwa anaendelea na maombi, jamaa wetu alikuingilia kuropa na nani? Akajisifu na kisha akamwachia address card. Hivyo manza aliamua kwenda hapa basi ile address card sasa. Maridadi. Kulo pandwa nani? Ndani ya kichimba, kichimba ambacho hapa basi waga anakuja kuabudu. Ndani ya kile kichimba ambacho waga anakuja kuabudia shasha. Manza alikujia kadi. Lakini kumbwa kadi anaendea kadi. Akiendelea kuitafuta, jamaa wetu aliletwa. Akamwambia, hata mimi manze singeenda. Nilipoledo, hata mimi singeenda. Asa, mtu shivanya akamwambia hapa basi ndio huyu jamaa tumemleta. Eh? Kumbe amekuwa hapa tu akizunguka zunguka akikutafuta. Nakupenda sana. Alimwambia manze hapa basi mimi ninakupenda sana. Kwa hivyo, nakufunga, naenda na wewe. Mchuku uenda na yeye. Waza meenjoy zaidi. Hapa basi. Jamaa nadai. Ntamvalisha neti. Mwa, ni mbusu. Na kisha niseme. Yes I do. Na hatimaye hapa basi. Nimvalishe. Pete. Tuishi na yeye. Hello. Mwanza kumwambia ni sawa hapa basi mchukue. Na tafadhali umtunze. Mwanzo nimeshagundua hapa basi bila shaka pana nampenda. Anakupenda. Anakupenda sana. Anakupenda sana. Sana tena zaidi. Jamaa wetu alienjoy. Mpaka akacheza dansi. Cheki maneno. Kuona venye ambavyo abazi anampenda yule manze na kadhalika. Mpaka anacheza dansi. Ya venye ambavyo anampenda huyu manze. Cheki. Olole! Awe. Matashivani. Wambada mwono, wambada anje mwono. Ah, ebu tukuja kupata sasa basement za magaidi. Magaidi wanashindwa sana tutakuja kumpata aje huyu jamaa. Tutakuja aje kumpata hapa basi huyu jamaa. Mwanzo wanamtaka Aru Ajun. Wamuue. Si ati wanamtaka wampe kazi, wanataka wamuue. Na wajua atampata namna gani. Gurugaro. Haya, ekodo naro. Haya, ana kufika upande Hyderabad. Kumbe ndiye huyu. Eh, hey, wewe Swami. Ali ndiye huyu. Na usikana wewe huko tumalizia story. Epudo chara? Nenda raoto maavidi kosam vitukoto. Akwambia na mimi nimekuja upande wa Hyderabad. Nikatafuta bibi yangu, nikapata alienda. Mia. Okay, sawa, tumalizie ile story tafadhali. Baada ya wewe kushikwa na ile RDX ya kutengeneza makombora. Akadai nilichukuliwa basi na helicopter border fiscal clip. Nikapelekwa kwa mpaka. 47 Regiment Forces. Nikaishi huko nikipigwa na wanajeshi. Ndia jalana chate ho. Nikaambia wanajeshi tafadhali we. Tafti na ntipo uwae. Tafadhali niwachirie niende nikaona bibi yangu. Atukaona bibi yako. Miaka usi tumekaa hapa kwa mzitu. Miaka mingi tujaiona bibi zetu unakuja kutuambia. Akatandikwa sana. Lakini siku moja akajifanya anataka kwenda kukunia. Akahepa. Akahepa ndiye huyo. Fencing Duken. Akahepa, akakuja akavuka mpaka wanajeshi wakaachana na yeye. Nenduke, wanajeshi wakaachana mimi nikadhani nimeangukia. Lakini kuvuka tu mpaka hivi kuingia upande wa Pakistan. Wanajeshi waliachana na mimi. Lakini kumbe nikaingia nikapatana na wana Al-Qaeda. Al-Shabaab Brothers, the Al-Qaeda terrorist. Huko upande wa Pakistan. Yaani ni kama nilitoka kwa Jogole nikakuja kwa Jogomelia. Ina maana nikatoka pahali kubaya nikakuja pahali kubaya kabisa. Sasa materos wakaniuliza unataka nini hapa? Sisi ni Al-Shabaab Al-Qaeda. Mimi nikawaambia nataka kujiunga na nyinyi. Idhar se aaya. Main Hyderabad se aaya aapko milne ke liye. I love Al-Qaeda. I love Al-Qaeda. Mimi napenda Al-Qaeda nataka kujiunga na nyinyi. Haya, arafu. Ati arafu nikuulia. Miaka 4 nikaishi nikitrainiwa kuwa Al-Shabaab. Niliishi kulia. Sasa cheki ndiko haka Ali hapa mbele. Kanafunzwa kuwa Al-Shabaab. Akaishi kufunzwa Al-Shabaab. Jihad! Holy war! Jihad! Akaishi kufunzwa. Okay. Wakati nendera kusimulia, naeja mwawidu walipigia babake mwashiliano. Akaambia babake unajua nini? Nimeangukia kamrembo. Ulishi kusema sitaipata bibi, nimeangukia kamrembo. Na haka kamrembo, nika zuri katamu, sitaki kujua kama kuna watu wananitafuta, nakuja na yeye. Ukitaka kuona sura huyo dem,
ako hapo kwa TV utaiona. Na. Kwa hicho kipindi. Apaka yupo sasa. Kwa hiyo prime mzee akasema acheni tuone hii program wewe mara moja hii. Kali gani? Kolmarali prantham. Akara solan valiloni ni. Uncle, mzee kuona akaambiwa ndiko haka. India loni vipita predesa. Sasa leo hii story waliweza kutengeneza kuhusu dini mbalimbali, mbali, dini yake Ali na dini yake nani? Hawa wana Sanyasram sana. Wakati huo huo basi na jamaa wetu alikuja na akapatiwa manzi. Aliruhusiwa kuchukua manzi na kaambiwa basi chukua manzi na kuanzia leo hii hapa basi ni wako. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kumchukua manzi star kama hiyo. Ameruhusiwa na wanasanyasram amchukue manzi na waishi na yeye. Ari na yeye akaendelea na story. Ali. Hello Pink. Upande wa Afghanistan sasa. Alipelekwa mpaka Afghanistan. Ali. Hii story akaendelea kusimulia sasa. Ali amepelekwa upande wa Afghanistan. Wololo ya yeye. Ndipo alikuja akatengenezwa hapa basi pyramids mbili. Maalum. Akaambiwa unajua hii ni nini? Ye lakini he. Hii ni miti. Arela. Akaambiwa hapana. Ameri. Hizi. Twin Towers he. Nini ile kitu naitaka Twin Towers, a United States of America. Twin Towers ya America. Nataka uende uhijack ndege. Karna he. Arafu kuja tulipue Twin Towers. Boom! Haya. Jihad. Lazima tufanye wa. Jihad. Jihad direda. Ante. Arafu kumbe wewe ndio ulilipua Twin Towers United States of America. Okay. Kwaambia gojeni. Mbona mko na haraka namna hiyo? Kwaambia sasa mimi wakati nilisikia ni mambo ya kwenda America kulipua. Nikakumbuka wana Spetsnaz na Special Forces. Nikaona hiyo ni kifo, tunatumwa direct. So, nikajifanya niko mgonjwa. Nikatumwa, nikasema nitumwe kwanza nikuje nilipue India. Sasa kutumwa India ati nikuje nilipue, baada ya kuja kulipua nikuja nikajificha nikakuja kwa msitu, nikaanzisha hii kanisa. Oh. Sasa ndio sababu kanipata huko nikiendelea na kanisa. Sasa nimetoka kwa kanisa kuja kutafuta bibi yangu. Bibi yangu nimemkosa. Hivyo ndivyo maisha imenipeleka. Hapo ndipo maisha imenifikisha. Jengine alikuja akafahamisha unajua nini? Tumemuona. Ako wapi? Ako upande wa Kuruma Kurumanari. Kurumanari. Idiot. Nani amepatikana? Haya, manzi ndio sasa wako na jamaa wetu. Wako hapo upande wa Kurumanari. Jamaa wetu sharuhusiwa basi kumuoa. Bashara akamwambia basi nilikuwa najifanya sikupendi mwanzo sikuwa nataka kuwa mchipu. Kamwambia yeye umenitesa sana bwana hii. Mwanzo akamwambia ndio mwanzo ningekubali tu mara moja wewe ndio ungenibeba hapa basi vibaya. Okay. Ndio lazima ningejifanya kidogo stare kama hiyo. Wa. All right. Jamaa yetu ashapata na ndio unafikia kuwa mwanaume don't ever give up. Lakini kidogo hivi. Huku pande wa Kurumanari vyari majangili wakakuingilia. Jamaa wetu akaona huyu gaidi anamkumbuka na anamjua vizuri zaidi akavalia maska. Akavalia maska. Lakini jamaa ndiko magaidi walimwacha wakakuja akamchukua manzi. Hii iko na maana hawa majangili wake dhambi na dhambi durai. Dhambi durai. Magaidi wake dhambi durai walikuwa na haja na manzi. Sio jamaa wetu. This time wamekuja huyu manzi live and direct. Na jamaa wetu. Wewe. Huyu kwenda na yeye bado akawanza chiki maninu wenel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 
Jengili. Na wewe anakuaga ni bubu sasa unashindwa huyu mtu ni nani? Anataka nini? Unajua hawamjui. Hawajui kama huyu ndiye jamaa mwenye anatafutaga. Hawajui kama huyu ndiye yule jamaa wanatafutaga. Salala. Wakachukua manzi na wakachomoka na yeye. Sasa jamaa wetu ni kufuata. Hawajajua huyu ni nani? Magaidi. Hawajajua huyu jamaa wetu ni nani? Na jamaa wetu anashindwa. Wamemchukua manzi kwa sababu gani? Anashindwa sana kwa nini wamchukua manzi? Kama ni yeye wanataka, basi ni yeye angechukua. Sasa anashindwa. Wanawachana na yeye, wanachukua manzi. Huko amevalia boshuri. Kakuja kachukua silaha moja kama hiyo. Muende na manzi, muende na manzi, muende na manzi wapi? Mbele yao jamaa wetu. Wewe toka tuende. Ha? Ayoy, ako na silaha. Dinga la kwanza. Wa! Majangili wakachomoka.
Hawajui ni kwa nini wanamsaidia manzi. Na jamaa wetu hajui ni kwa nini wanabeba manzi. Hajui ni kwa nini wanabeba manzi. Mwanzo kama ni yeye kwa naja na wangemchukua. Lakini manzi alikuja kwa kwa sababu rashaka pale kwa kaboti. Walikuja kwa kwa basi kwa kaboti stare kama hiyo. Na kisha wakapiga lile meni mwiko basi boti likapigwa mwiko yani hapa basi wakasafiri na wakatoka na lile boti. Jamaa wetu anajaribu kufuata. Magaidi wakaongezwa wengine. Wa, na hapa kuna gaidi moja ambaye ni bubu. Jangini moja ambaye ni bubu na huyo bubu anajua sura ya huyu jamaa wetu vizuri zaidi. Yule bubu sasa. Jamaa wetu naye kufuata manzi. Never. Wanaenda venye tu vishare mamkubani wameanza kupendana. Alafu wamchukue. Ah, jamaa wetu anaona never. Manzi, this is too much. Hii ni wairano. Hii ni kucheza na yeye. Anguka. Akaona gaidi. Dingine aliwekelewa muti. Kisha akachukua sasa hapa basi ile hapa basi bila shaka pale pikipiki shasha. Ile bota bota kubwa. Hii ndio mama ya zile zinawabebaga huku. Hii ndio mama yao. Why? Salala. Na bado kuna majangili upande wa nyuma wanamfuata. Huku na jamaa wetu anataka manzi. Anataka manzi jamaa wetu. Mololo yaye. Anamtaka manzi na huku manzi anaipishwa. Manzi kwa bahari ni jamaa wetu kwa kwenye kafu. Kuna pikipiki na majangili upande wa nyuma kama yurr. Lamba chini amba ya mbubu. Majangili wengine kama jamaa wetu anakuja na ruka pita na wao. Ala, anataka manzi hana wakati kupoteza. Anataka manzi hana wakati kupoteza. Wala la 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 la. Jomwa wetu Alu Ajuna. Anamtaka manzi hana wakati kupoteza. Le le de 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 de. Wa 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 wa. Rrrra. Vuka pali magaidi wanaogopa kuvuka. Lakini all in the name of love. Anaruka, lakini kufika pale cheki akaona yenyewe hata kama ni nini hamna kitu ambacho anaweza kafanya. Pale majangili walipo na pale yeye alipo ni sehemu mbili na ambazo ni tofauti zaidi. Woye, wakachomoka na manzi. Akarudi kwa wale wana hapa basi bila shaka pale Sanyasrams. Akauliza wana Sanyasrams, kwani ni nini na huyu manzi alitoka wapi? Wakadai wao wajui, wanajua tu manzi ni orphan hana wazazi. Hivyo tu ndivyo wanajua kuwa manzi hana wazazi. Sasa jamaa wetu arudi upande wa Hyderabad akiwa na wazimu. Hawa magaidi yeye anawajua vizuri zaidi. Mwanzo anajua moja kati wale magaidi. Kumbe manzi alichukuliwa akaletwa kwa huyu ugaidi. Na wakati gaidi aliambiwa mtu amepatikana, alikuwa naambiwa huyu manzi amepatikana. Manzi akaambiwa na Ponoswami. Rendo samvatsaramala nundi ni miaka 2 umejificha. Miaka 2 imekuwa kule Kurumanari. 2 years. Ni. Lakini tumekutafuta na sasa tumekupata. Na lazima uolewe. Na Murugasan. Murugasan lazima aweze kukuoa. Mamake Murugasan ndiye huyu. Sasa Murugasan alikuwa hospitalini wakati anapata nafuu. Alifahamishwa unajua nini? Tumepata manzi. Kwa sasa doa lazima itafanyika. Ni nini? Sini kusherehekea umepata dem. Sasa unapona, unaenda kulia mundu. Furaha nayo. Wewe. Na ikiwa mama wetu kafika hapa basi upande wa Hyderabad. Baba yake anajaribu kumwambia, lakini akadai unajua nini? Hawa majangili wamekuja kataka manzi nyara. Sijui ni kwa sababu gani nataka kujua sababu ya kumtaka nyara manzi. Lakini huyo manzi nimeshapa tu yeye na wana Sanyasrams. Manzi ameshakubali kuwa bibi yangu. Kwa hivyo haijarishi ni nani yako na wao. Haijarishi ni nani amechukua manzi wangu.